Hotuba yetu ipo ndani ya ujumbe usemao hali ya muumini na muovu tokea kutolewa roho hadi kaburini. Wiki iliyopita tuliona namna gani muumini anavyotolewa roho yake, na roho yake jinsi inavyopitishwa kwa malaika na jinsi inavyopandishwa mbinguni, na kila inapopitishwa malaika huuliza hii ni roho ya nani, na huambiwa hii ni roho ya fulani fulani fulani. Na si hivyo tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huelekeza hiyo roho iandikwe katika daftari la Illiyin, ambalo ni daftari linaloandika matukufu ya waumini waliokufa katika hali iliyokuwa njema, katika hali iliyokuwa nzuri. Na mwisho wa siku ile roho hurudishwa katika mwili wake na huulizwa maswali akiwa kaburini, na yale maswali roho huyajibu kwa ufasaha. Hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaelekeza malaika waitandikie bosati katika pepo ya Illiyin, na mwisho huja mtu aliyekuwa mzuri anayenukia manukato yaliyokuwa mazuri, na ile roho huiuliza au humuuliza yule mtu kwamba wewe ni nani, na usema mimi ni matendo yako mema uliyotenda. Sasa leo tuone namna gani mtu muovu naye anavyokuwa hali yake wakati wa kutolewa roho, na jinsi roho yake inavyochukuliwa hatua kwa hatua. Wa innal abda al-kafir, na hakika mja muovu, idha kana fi iqbalin min al-akhirati wal-qita'i min ad-dunya, pindi anapokuwa katika kuelekea akhira na kuachana na ulimwengu. Huyo mja pindi anapokuwa yupo katika kuiacha dunia na kuelekea akhira, na mazingira haya yanamkuta mtu yoyote anayeondoka kwa staili yoyote, yani zisije zikakupitia fikra kwamba labda watu waliolazwa tumbi au hospitalini hawa ndio wanaopitiwa na prosesi hizi. Hata yule atakayeondoka kwa ghafla binvu, basi na yeye pia anapitia prosesi hizi, kwa sababu mchakato na uchakataji wake Mwenyezi Mungu hauhitaji kutwa mzima, wala hauhitaji saa au masaa, wala hauhitaji sekunde. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lolote, yeye husema kuwa na linakuwa. Kwa hivyo unaweza ukajiuliza kwamba hatua hizi zote mbona muda mrefu? Sasa yule anayekufa ghafla, anayekufa kwenye ajali, anayekufa kwenye tukio baharini, inakuwaje mchakato wake? Wote hawa watapita katika michakato hii. Akiwa mwema, ule mchakato wa kuondoka mtu mwema unafanyika. Akiwa muovu, na ule mchakato wa kuondoka mtu muovu kadhalika unafanyika. Kwa elimu huyu mtu muovu wakati anapoachana na ulimwengu kuelekea akhira,
nazala ilayhi malaikatu minas samaa, wanamteremkia malaika kutoka mbinguni. Anashukiwa na malaika kutoka mbinguni. Sudul wujuhi, weusi wa uso, weusi wa nyuso. Yule aliteremkiwa na malaika bidhul wujuhi, weupe wa nyuso. Huyu anateremkiwa na malaika waliokuwa weusi wa nyuso, kwa sababu malaika nao wameumbwa katika maumbo mbalimbali aliyowaumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'ahumul masuh, wakati wanashuka na wao wakiwa na sanda, kama vile yule mtu mwema aliposhukiwa na malaika wakiwa wameibeba sanda itokanayo peponi, basi na hawa pia watakuwa wameshuka na sanda maalum. Fajlisuna minhu madha albasar, watakaa upeo wa macho yake yule mtu mwovu. Hawa malaika wakishashuka watakuwa wamekaa upeo wa kuona macho yake. Thumma yajiu malakul maut, kisha atakuja malaika wa umauti. Kama tulivyosema wiki iliyopita, tumezoea kumpa sifa hii Israel, na Israel pengine kwa jina lenyewe lilivyokaa ndo anaonekana yeye anaitoa roho za watu, lakini hiyo kazi amebambikiziwa tu, yeye afanyi kazi hiyo. Kazi hiyo kuna malaika maalum wanaoitwa malakul maut, malaika wa umauti. Kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa jua, mwezi, katika kila jambo. Malaika wa riziki, malaika wa maji, malaika wa kuuliza mema, wa kuuliza mabaya. Kwa hivyo malaika wana kazi tofauti tofauti walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa malakul maut atamjia huyu mtu muovu, yajlisu inda rasihi, atakaa pembezoni mwa kichwa chake, atakaa pembezoni mwa kichwa chake. Fayaqul, atasema ayyatuha an-nafsul khabitha, ewe nafsi mbaya. Yule malaika mwema alipomjia mtu mwema alimwambia ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ewe nafsi iliyotulizana. Huyu malaika aliyomwendea mtu muovu anamwambia ayyatuha an-nafsul khabitha, ewe mwenye nafsi mbaya, ukhriji ila sakhti llahi wa ghadabi, toka kuzielekea kasiriko za Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Sallallahu alaihi Muhammad. Malaika huyu anamwambia yule aliyomwendea, ewe nafsi mbaya, toka roho yako kuelekea kwenye kasiriko, ila sakhati llahi wa ghadabi, uzielekea kasiriko za Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Sasa umeshafika wakati ukavune kile ulichokipanda. Maneno yale anapoyasema huyu malaika, viungo vyake huwa vinaachanika, lakini sisi tuliokuwa duniani hatuoni. Filamu hiyo wanaiona wenyewe huko, viungo vyake huwa vinaachanika kwa kutoka ile roho, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wanaziati gharqa, ninaapa kwa wale wenye kuitoa roho ya watu waovu, gharqan, kwa maumivu makali. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lilmauti la sakarat, hakika umauti una mleo.
una vileo, maana yake una ulevi wa maumivu. Sasa huyu anaambiwa, ewe mwenye nafsi mbaya, toka roho yako kuelekea kasiriko za Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Na ile roho kadri inapotoka hawaiachi eneo lolote, mpaka ikivuka mwilini wanaiweka katika ile almasuh, ile sanda ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu waovu. Na ikitoka ile roho akiiweka kwenye ile sanda, inakuwa inanuka harfu mbaya sana. Yani filamu hii sisi huku hatuihisi. Sisi huku tukimaliza kushona sanda na kuosha na kumvika, lete perfume, tunampulizia perfume. Kumbe mwenzetu tunampulizia perfume, yeye yupo katika kibano, yupo katika sanda mbaya, yupo katika hali mbaya. Inna lillahi. Yani hatuioni hii filamu. Kama tungekuwa tunaiona, sina hakika kama angetokea shekhe yoyote au mufti yoyote kufanya kazi ya kumshughulikia maiti. Pengine tungetamani tuwashughulikie wale waliokuwa wema kama tungewajua, lakini ni siri ambayo Mungu kaificha. Anaiona maiti mwenyewe na hao malaika wake. Hii siri ameificha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani akiwa mwema anaipata yeye mwenyewe, maiti aliyokuwa mema, na ghadhabu anaipata maiti mwenyewe aliyokuwa mwovu. Ndiyo ambaye anaiona picha ile. Sisi tunasimuliana maelezo ya Bwana Mtume kwamba jamani, katika mambo mnayotakiwa kuyaamini, roho ya muumini inapotoka anakuwa hivi, roho yake inapita katika mchakato huu, na muovu roho yake ikitoka inatoka hivi na inapita kwenye mchakato huu. Lakini tunaamini yasiyoonekana, na hii ni katika sifa ya waumini. Roho ile baada ya kuvuliwa na kutoka, malaika wanaosimamia idara hiyo wanaichukua, fayasaaduna biha, wanapanda nayo juu. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaika illa qalu, hawapiti nayo hiyo roho katika kundi lolote la malaika isipokuwa wale malaika huwa wanasema. Wale malaika huwa wanasema nini? Ma hadhihi ruhul khabitha, ni roho gani hii mbaya? Ni roho gani hii mbaya? Kama wale malaika waliokuwa wanauliza ma hadhihi ruhul mutmainna, ma hadhihi ruhut tayyiba, ni roho gani hii iliyokuwa nzuri? Yule mwema roho yake inapopandishwa juu, malaika wanauliza roho gani hii iliyokuwa mbaya kiasi hichi? Fayakulun, hutolewa majibu, ruhu fulan bin fulan biakbahi asmaihi, hii ni roho ya fulan bin fulan, na wanamwita kwa majina yake mabaya. Hata kama jina lako lilikuwa limeanzia jina la Muhammadi bin Abdillahi bin Abdi kadha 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 kadha, una majina mazuri ya mitume na masahaba, lakini kama yale majina hayakufanana na matendo ya hao wenye majina yao kumswalia mtume, basi hayo majina yanageuka kuwa mabaya, kwa sababu hatuna maandiko kwamba mtu akiitwa Muhammadi huyo motoni hatoingia, au mtu akiitwa Khadija kwa vile ana jina la mtume motoni hatoingia. Hakuna hilo. Jina halimfanyi mtu kuwa mwema, na wala jina halimfanyi mtu kutokuwa mwovu. Kwa hivyo huyo mtu ataambiwa ni fulani bin fulani bi asmai, ataitwa fulani bin fulani tena kwa majina yake yale mabaya kabisa.
hatta yantahu biha ila samai dunya, watafika katika wingu wa dunia. Fayastaftihuna fala yuftah laha, watapiga hodi wafunguliwe, lakini hawatafunguliwa. Swali Mtume Muhammad, hawatafunguliwa. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapa Mtume akaisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema la tufattahu lahum abwabu as-samai wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Hawatafunguliwa milango ya mbingu. La tufattahu lahum abwabu as-sama, hawatafunguliwa milango ya mbingu. Wala yadkhuluna al-jannata, wala hawataingia peponi hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, hadi ngamia apite kwenye tundu ya sindano. Ikiwezekana ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, basi na hawa wenye sifa hizi mbaya wanaweza wakafunguliwa milango ya pepo na wakafunguliwa milango ya mbingu. Unaweza ukajiuliza, inakuwaje hata hizi sala tunazoswali, kishamaliza kuswali swala 5 hizi, kila swala unayoswali malaika anayesimamia idara ya sala anaichukua ile sala yako, anapanda nayo, akifika katika wingu wa kwanza. Yani hapa kuna mambo yanaendelea every day, kila siku, yale mambo ya kiyama, lakini sisi hatuoni, tunaziona ndege tu ya Mrusi, ya Marekani. Lakini katika hii mbingu ya kwanza hii ambayo ukitoka nje unaiona, kuna mambo ya kiyama yanaendelea kila siku. Sala, malaika wakifika nayo hapo, wanaitazama ile sala, inakunjuliwa sala zetu, inaangaliwa ipo super, ipo mzuri, imeswaliwa kwa vigezo na masharti, au ni sala tu ya kurukuu na kusujudu, kisha mtu hajui chochote, kaswali na nguo zina mikojo, katawala udhu mbele nyuma, nyuma mbele, kaswali tu hajui kinachozingatiwa kwenye swala ni nini. Huyu swala yake ikifika ngazi hiyo na ikionekana haina vigezo na masharti, huwa inafinyangwa kama mpira wa kuchezea watoto, inafunyangwa kama mpira, kisha anapigwa nayo yule mwenye swala yake usoni. Tunaweza tukajiona tuna sijida kubwa, tukasema hizi ni sijida za kuswali, kumbe ni sijida za sala tunazopigwa nazo. Mungu atuhifadhi. Kwamba swala yako unapigwa nayo usoni, kwamba hii maana yake haikuswaliwa na haipandishwi huko, imeishia hapa hapa. Kwa ilivyo mtu muovu, roho yake ikifika hapo, malaika watapiga hodi kufunguliwa, haitafunguliwa hiyo milango. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala atasema, uktubu kitabahu fi sijjin, andikeni daftari lake katika sijjin. Sijjin, hata hapa duniani kuna mabuku fulani, wakubwa wa dunia wote duniani wanayo. Ikitokea jina lako limeandikwa kwenye daftari hilo, hata wanapopokezana vijiti, katoka huyu amekuja huyu, katoka huyu amekuja huyu, yule anayekuja akiangalia orodha kwenye daftari lile, anajua mwenzangu kaishia hapa, kadili na nani, na mimi ni dili na watu gani. Yani hilo daftari linakuwa halina kheri hapa hapa duniani tu. Hilo daftari linakuwa halina kheri, majina yanayoandikwa humo. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
tuliona wiki iliyopita yule mtu mwema Mungu alisema andikeni matendo yake na jina lake fi illiyin, na Mungu akatuuliza wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Yule daftari la illiyun kwanza lenyewe linasimamiwa na malaika maalum ambao wamepewa idara hiyo ya kusimamia matendo ya watu wema. Sallallahu alaihi Muhammad. Sasa huyu kiumbe wa Mungu mwenye roho mbaya, roho yake baada ya kugonga ukuta huko, Mungu anasema iandikeni katika sijini. Anatuuliza pia Mwenyezi Mungu wama adraka ma sijin, katika sura Al-Mutaffifin, wama adraka ma sijin kitabun marqum wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Hiyo sijini ni daftari lenye kutiwa alama za watu waovu. Kule Mwenyezi Mungu alisema yashhaduhu almuqarrabun, huko anasema wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Jangwa la moto siku hiyo kwa wale wakanushaji, wapingaji, wasiotekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jina litaandikwa huko, thumma tutrahu ruhuhu tarhan wa turaddu ila jasadihi, kisha ile roho yake inarudishwa huyu mtu kwenye mwili wake. Awe amemezwa na chatu na simba, amepotea baharini, amepata accident iliyofanya mwili wake usionekane, watu wamepata majivu tu au DNA imeonyesha kwamba huko huko. Mungu anadili na roho, ndugu zangu Waislamu. Na ukisikia kufa maana yake haufi mwili. Kufa ni kutokea hali ifuatayo: roho inapojitenga na mwili. Sallallahu alaihi Muhammad. Roho inapojitenga na mwili, yani kama madaktari bingwa duniani wangekuwa na uwezo kama vile wanavyomwekea mtu figo, wanavyomwekea mtu kiungo fulani, alafu au jicho, watu wamefikia mpaka kusema majicho. Nasemekana jicho la nguruwe kitafiti lina uwezo inayofanana na jicho la mwanadamu. Sasa Mungu atunusuru. Ukifikia wakati huo sasa mashehe watashindana fatwa na hoja. Akiwa Waislamu si ni watu wa ligi. Jamaa jicho hili hapa ili tukikuweka unaona. Umuulize Mtume. Akiniambiwa nguruwe najisi. Haya, endelea na hali yako. Swali ala Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoitenganisha roho na mwili, mtu amekufa. Roho na mwili kama vile unapoyatenganisha mafuta ya pikipiki, mafuta ya gari na gari. Ile gari haitembei. Kwa hivyo kinachokufa ni ile dongo lako linalosagika. Roho haifi. Tokea siku ilipoondoka mpaka kiyama, roho bado inaendelea. Kama inapata mambo ya kipeponi inaendelea kupata, kama mambo ya motoni inaendelea kupata roho hiyo. Kwa hivyo roho inarudishwa katika mwili wake. Baada ya kurudishwa, fayatihi malakani, roho ile itajiwa na malaika wawili. Hapo sasa kaburini. Sallallahu alaihi Muhammad. Ndio maana nikasema hii picha ukiipiga frame, ukiitengeneza katika akili ya kibinadamu, uwezo ukaamini kwamba huyu mtu kasafiri saa ngapi, kishaenda huko mbinguni saa ngapi, kishapitishwa muda gani, na muda huu kishakuwa kaburini, au mwingine yuko mochwari. Kwa hiyo malaika watamuuliza huyu mtu, man rabbuka, nani mola wako? Fayaqul, atasema la adri, sijui. Sallallahu alaihi Muhammad. Hadithi hii anaisema Mtume Muhammad.
na mtume ndiyo Muislamu original, na mtume ndiyo muumini anayetufundisha sisi Uislamu. Kwa hiyo maana yake anaeleza kana kwamba miongoni mwa Waislamu tupo tutakaokuwa katika sura hii.